Baba umetulie mbinguni kwa jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Baba andike nasema kwamba hapa ni mahali ambapo Kristo mfalme ulipachagua Deuteronomy chapter 12 kuanzia 3 mpaka 12. Hayo maneno imenena ya kwamba Jehova mfalme mahali popote utaona kwamba umepachagua, basi hapo tukaelekeza nyuso zetu, hapo tukakuombe na hapo tukakutolea sadaka zetu. Baba tumeelekeza nyuso mahali hapa, hata pia mikono watu wote wamenyosha mahali hapa. Baba Yesu Kristo mfalme wa ajabu kusangulia, ninaomba baraka ya haya madhabahu ikaandame hao watu popote pale wataenda, wa utukufu wako, ulinzi wako ikapata kuwatawala. Bwana tumewajengea ukuta wa miale ya moto, neema yako Baba ikabade kuwatosha, nyumba zao Kristo ukabade kuzibariki, watoto wao Yesu mfalme ukabade kuwalinda, uwatunze na ukawaangazie, uwabariki kwa wale mwaminifu. Baba mfalme wa amani, tangaza ya kwamba kuanzia leo yeyote atakaye tena inuka kinyume na hao watu, vile maandiko yanasema kitabu cha Waamuzi 6 mstari 31 kwamba yeyote atakayeinuka kutetea tena baadhi, basi kufa na akufe, atauawa. Hilo neno likatimie. Na Baba tumeinua Biblia juu kutangaza kwamba anybody anywhere atakayeinuka Baba kinyume na hao watu na kuwaroga, kwa sukumia mapepo na majina kuandama na kuwaendea, ya kwamba kuwawa na uwawe, aangamie yeye na nyumba yake, maana huu ni uzao ya waliobarikiwa, na katikati yao hapana uchawi, katikati yao hapana uganga. Hao watu wanaenda mbali, laana za ukoo zimevunjika, zimeshindwa zote, mapepo yote ya ukoo imeshindwa. Bwana ukawatetee, wabariki mjini na mashambani, ni kwa sababu unaweza. Utukufu wote ni wako Jehova, maana umetenda mema. Napenda kutoa sadaka zetu Baba, ninaomba mara tena Baba kubali sala, maombi na sadaka zetu mara nyingine, ukatuinue ni kwa sababu unaweza. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba na kuamini, amen and amen. Tupigie Bwana makofi. Tupigie Bwana makofi. Tupigie Bwana makofi. Tunapochukua sadaka zako.